Jesus, we honor you, we bless you this evening, my Father. There is none like you, my God. You are a holy God, you are worthy, you are King of kings, you are King of glory, my Father. You are Messiah, you are my God. Father, we bless you this evening, my God. Thank you, my Father, for the children that have gathered in your presence today, my Father. Thank you for the men and women, my God, that have come into this place, King of glory. Meet each one, my Father, at the point of our needs, my Father. I come against every forces of darkness, my Father. I resist them in the mighty name of Jesus Christ. Father, thank you for the blood of Jesus Christ. Thank you for your victory, for we pray, trusting and believing in Jesus' name. Somebody say amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Let us wave unto the Lord. Tupungie Bwana mikono. This evening I'm very blessed and very honored Hii jioni nimebarikiwa sana to come once again to this great field of Konambuta. Kuja mara nyingine katika uga huu wa Konambuta. Please turn with me to the book of Luke wherever you are. Geuka nasi katika kitabu cha Luka. And if you are joining us online, we also welcome you to partake of the blessings of God. Tuna kukaribisha apate kushiriki kwa Bwana. We shall read from the book of Luke chapter 8. Ni Luka 8. And we shall begin from verses 41, and may God bless you as you hear the word of God. Tutaanza kusoma mstari wa 11 na Mungu akubariki unaposikiza neno la Bwana. And behold, there came a man named Jairus, and he was a ruler of the synagogue, and he fell down at Jesus' feet and besought him that he would come into his house. Nitasoma kwa Kijaluo. Eka ng'at moro manyinge Jairo mane jaduong' od lemo nobiro kanyo mopodho piny e tiend Yesu mi okwaye mondo odhi kode. For he had one only daughter, about 12 years of age, and she lay dying, but as he went, the people thronged him. Nikech nyare achiel kende ma jahigni 12 ne tuo ohewore. Kane Yesu oyudo dhiyo kuno, ji ne thung'e koni kod koni. And a woman having an issue of blood 12 years, which had spent all her living upon physicians, neither could be healed of any. To dhako moro ne ni kanyo mane iye osechwer kuom higni 12, kata obedo ni nosetieko mwandu duto kochulo jothieth, to onge kata achiel mane nyalo thiedhe. Came behind him and touched the border of his garment, and immediately her issue of blood stopped. Nosudo gi yo ka ng'e Yesu, momulo riak lawe, kendo gi kanyonogo rembe nochok. And Jesus said, "Who touched me?" When all denied, Peter and they that were with him said, "Master, the multitude thronged thee and pressed thee, and sayest thou, who touched me?" To Yesu nopenjo niya, en ng'a momula? To kane ji duto kwer, Petro nowachone ni, Ruoth, ok ine kaka jogi oluori ni koni gi koni kendo othung'i. Verse 48, and he said unto her, Daughter, be of good comfort, thy faith has made thee whole, go in peace. Yesu nowachone niya, nyara, yieni ema omiyo ichango, dhiyo gi kwe. Amen. Praise the Lord. Amen. My name is Davis Okombo. Kwa majina ni Davis Okombo. And I'm a pastor at Great Commission Church. Ni mchungaji katika kanisa la Tume Kuu, which is based here in Manyata. Lipo hapa Manyata. And other parts of Kenya. Na katika nchi zingine hapa Kenya. And we have a mandate to go to the whole world preaching the gospel of Jesus Christ. Tumewezeshwa kwenda ulimwenguni kote tukihubiri injili ya Yesu Kristo. And we have been commanded to start right here in Manyata. Na tumeamrishwa kuanzia hapa Manyata. So we are in the course of going across the world preaching the gospel of deliverance of Jesus Christ of Nazareth. Tuko njiani kwenda kote
kote ulimwenguni kulihubiri injili ya Yesu wa Nazareti. Hallelujah. Hallelujah. And therefore this evening we are very pleased and honored Hii jioni tumefurahisha tena tumeshukuru to come to you with the message of the cross, kuja na ujumbe wa msalaba, with a message of hope, salamu ile habari, ujumbe wa imani, with a message that Jesus Christ is alive tonight. ujumbe kwamba Yesu yu hai na jioni. The Bible says Biblia yasema that when Jesus was going to the house of Jairus, Yesu alipokuwa anaenda katika nyumba ya Jairo, Jairus of whom the Bible describes Jairo ambaye Biblia inamweleza kwa is a leader of the synagogue, alikuwa ni kiongozi wa madhabahu, which means that he had a high status among the Jewish community. inamaanisha alikuwa na ukuu fulani katika mji wa Wayahudi. Hallelujah. Hallelujah. But he came to Jesus Alikuja kwake Yesu because the devil sababu shetani does not care what your social or your economic status is. hajali wewe ni mtu aina gani. The devil does not care Shetani hajali whether you are educated or not. wewe ni msomi ama huna kisomo. The devil does not care Yeye hajali whether you are a doctor kama ni daktari or not. ama si daktari. There is only one name above every name. Ni jina moja tu juu ya majina And at yote. the right time we shall call upon this name. Wakati ufao utalita hilo jina, The name which was given upon men on this earth. jina tulilopewa hapa duniani, That at the name of Jesus kwa Christ, hilo jina la Yesu Kristo every man shall be saved. Hallelujah. kila mwanaume ataokolewa. So Jairus came to Jesus. Jairo akaja kwa Yesu, He did not care hakujali about his status in the society. kulingana na ukuu wake katika katika ukuu wake. He went to Jesus, Alienda kwa Yesu, and the Bible says he fell down Biblia sema alianguka chini and he cried unto Jesus akamulilia Yesu, because Jairus had a daughter sababu Jairo alikuwa na msichana whom the Bible says was 12 years old, Biblia inasema kwamba alikuwa na miaka 12 and the daughter was dying. alikuwa anakufa, That daughter was at the point of death. alikuwa wakati wa kifo. Perhaps the temperature of the daughter of Jairus Pengine hata temperature yake ilikuwa imepanda, had suddenly gone down. ilikuwa imeshuka chini. Perhaps the blood pressure of the daughter of Jairus Pengine ile pumwa yake ilikuwa imerudi chini, had gone down. imerudi So chini, she was at the point of dying. alikuwa katika kiwango cha kufa. Then Jairus fell upon the feet of Jesus, Jairo akaanguka katika miguu ya Yesu, because the Bible says sababu Biblia inasema how Jesus Christ jinsi vile Yesu Kristo humbled himself alivyonyenyekea and obeyed to the point of death of the cross. akatii hadi kifo cha msalaba. And because of this, the Bible says Kwa ajili ya hiyo Biblia inasema God gave him a name Mungu alimpa jina above every name. juu ya majina yote. At the name of Jesus, Ili jina la Yesu every knee shall bow kila goti litapiga, in heaven above, juu mbinguni, in earth below, hapa duniani, that every tongue ya kwamba kila shall ulimi confess utakiri Jesus is Lord. ya kwamba Yesu ni Bwana, Honor and glory of God. Hallelujah. katika ukuu na utukufu wa Bwana. They were pulling every side. Walikuwa wanaenda pande moja, They were all over him, walikuwa wamemzingira, going to the house of Jairus. wakienda kwa nyumba ya Jairo. Then at that point, Katika wakati huo the Bible says Biblia inasema there was a woman. kulikuwa na mwanamke, There was a woman. kulikuwa na mwanamke. I thank God for women. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wamama. I thank God for the women. Nashukuru Mungu kwa ajili ya wamama. The Bible says there was a woman. Biblia inasema kulikuwa na mwanamke. Hallelujah. Haleluya. Among this crowd Katika umati was a woman. kulikuwa na mwanamke. And this woman, the Bible says, Na huyu mama Biblia inasema
She had what we call the issue of blood. Alikuwa na shida ya kuvuja damu. In modern science, katika sayansi, if you go to a medical school, ukienda katika shule ya matibabu, you know many people think that we evangelists, we are not learned. Watu wengi hufikiria kwamba wainjilisti si wasomi. But let me tell you, we evangelists and pastors, we are very learned. Wacha nikwambie, wachungaji na wainjilisti ni wasomi. But we humble to lift up the name of Jesus Christ. Lakini tunanyenyekea kulinua jina la Yesu Kristo. If you go to medical school, ukienda katika shule ya udaktari, there is what we call in English, kuna kile tunaita kwa Kiingereza hemorrhage. Hemorrhage. Yes, hallelujah. Hallelujah. Just like Otieno Kajwang would say, jinsi vile Kajwang angelisema, big English, kizungu kikubwa. Hallelujah. Hallelujah. Hemorrhage is when blood is coming out of the body of a woman. Hemorrhage ni damu inapovuja kwa mwili wa mwanamke. And let me tell you again. Wacha nikueleze tena. If you lose 2 liters of blood, ukipoteza lita 2 ya damu, or 2000 millimeters of blood, ama milimita 2000 ya damu, then it becomes a life-threatening condition. Inakuwa ni hali ya kutatanisha. That if you don't undergo blood transfusion, usipoenda kuongeza damu, then you will get into what we call shock. Utapata mshtuko. Because there won't be enough blood to transport oxygen and food. Sababu haitakuwa hewa ya kutosha kuelekeza damu na vyakula. And then your organs will start to die one after the other. Organs zitaanza kufa moja baada ya nyingine. Hallelujah. Hallelujah. Tupigie wainjilisti makofi kwamba sisi pia tunaelewa. Hallelujah. Yesu lora kwamba wabe wangewe chego. So hemorrhage is a serious condition. Hemorrhage ni hali ya hatari that can lead to the death of a woman. Inaweza elekeza katika kifo cha mama. Fuane Yesu mateka. Pungia Yesu mikono. And that is why in Kenya today, ni maana hapa Kenya leo hii, many women die. Wanawake wengi hufa when they give birth. Wanapozalisha. The reasons, one is high blood pressure. Sababu ni high blood pressure during pregnancy. Wakati ako na mimba. And the second is what we call postpartum hemorrhage. Ya pili ni postpartum hemorrhage. That is blood coming out of a woman after giving birth. Damu inayovuja baada ya kuzaa. Now listen, people of God. Sikizeni watu wa Mungu. The Bible says for 12 good years. Biblia inasema kwa miaka 12 mizuri. This woman suffered hemorrhage. Huyu mwanamke aliteseka. According to the law of Moses, kulingana na sheria za Musa, the woman who had the issue of blood, mwanamke aliyekuwa na shida ya damu, was considered to be unclean. Yeye alikuwa hajakuwa ni mtakatifu. And therefore they were not allowed to go into the temple. Hajatakasika, hakukubaliwa kwenda hekaluni. Anyone who touched her, aliyeweza kumguza, would become unclean. Angekuwa si msafi. Everything that came into contact with a woman who had the issue of blood, chochote kingekutana na huyo mwanamke aliyetokwa damu, would become unclean. Hangekuwa msafi. And therefore the priests of those days, makuhani wa nyakati hizo, the pastors of those days, wachungaji wa nyakati hizo, did not want anything to do with this woman. Hawangetaka chochote kulingana huyu mama. Whenever she would go into the marketplaces, popote angalienda masokoni, people would run away from her. Watu wangelimtoroka. She became a laughing stock in a village. Alikuwa ni kicheko kijijini. People spoke about her in her city. Watu walinena juu yake mjini. In her country she became a statistic. Katika nchi yake ndiye alikuwa kusemo. Hallelujah. Hallelujah. But listen, people of God. Sikizeni watu wa Mungu. No matter what people have said about you, haijalishi wamesema nini juu yako, there is one person who has a final say. Kuna mtu mmoja ana neno la mwisho. When it comes at the appointed time, katika wakati unaofaa, your life will never remain the same. Hallelujah. Maisha yako
yako haitabaki ilivyo. Haleluya. Praise the Lord. Sifu Bwana. The Bible says, Biblia inasema, this woman spent all the money that she had. huyu mwanamke alitumia fedha zote aliyokuwa nazo. You know, in the world of today, katika dunia ya sasa, there are what we call specialists. kuna matabibu. Hallelujah. Hallelujah. There are those that are called gynecologists. Kuna wengine wanaitwa gynecologists. They are experts on reproductive health of women. Wale wanajua kuangalia hali ya mwanamke. Hallelujah. Hallelujah. They are very expensive. Wale ni watu wakali sana. So this woman spent her money on the specialist. Alitumia pesa yake mingi kwa madaktari. And the Bible says she was